not be employed by politicians. Kingi also shifted the blame on hunger in the region on President Uhuru Kenyatta, saying he went back on the promise he made to Kilifi residents during the launch of Galana Kulalu irrigation scheme 4 years ago, that they will not go hungry once the project is operational. Nani ya miaka mitano ilopita, serikali ya Jubilee imeweka bilioni 15 katika mradi wa Galana Kulalu. Na kwa sababu wamejua wazi kwamba Kilifi hii kimeumana, wakazi wa Gongoni, wakazi wa Kilifi, manambaka fenzi kama arekitifacho Jubilee, wamekuja na mbinu tofauti tofauti sasa. Hii njaa imeanza juzi hapa Gongoni. Mwaka wa kwanza umepita, Jubilee jua kuna njaa, haikutufanya njia chochote. Mwaka wa pili, wa tatu, wa nne. Saa hii bado mwezi mmoja peke yake tupige kura, tumeona vigunia vya mchele wa plastiki vya Gongoni. Ama hamjaviona? Hamjaviona? Ngomeni havijafika? Ni dharau, si dharau? Miaka mitano wametusahau. Sababu ya kura tarehe 8 mwezi wa 8 wametuletea vigunia vya mchele vya plastiki. Ni dharau, si dharau hii? Machali madem na mavijana wote tokelezeni bana King Kong nikikujanga fast anafanya gamanyole za manda.